yangu au katika channel yangu nimetoa program ya nini ya lesson ya jinsi ya kupiga elektroniki. Wala kupiga elektroniki kutumia SLAP. Kwa mfano sana kwa wote tulokuwa nao kipindi hiki chote, na kama umeipenda video basi naomba ulio like video hii, na pia kama ni mgeni kwenye channel hii basi uweze kusubscribe ili tutakapoweka video nyingine uweze kuzipata kwa haraka. Lakini pia kama una swali namna kufanya kitu chochote kupitia simu yako, basi unaweza kuweka kwenye comment, halafu tutaangalia namna ambavyo tunalirahisisha hilo. Asanteni na baadaye.